Wanabunge ria. Wanabunge timi. Bunge la wananchi. Siwasiki. Bunge la wananchi. Jeshi ya baba iko wapi? Jeshi ya baba. Asanteni sana. Wanabunge, kwanza nimeshukuru sana kwa kutualika hapa. Hata siwezi ongea yao. Nataka kuwashukuru sana wanabunge. Baba alisema tukuje tuwatembelee leo, tupate kusikia mambo ambayo wananchi wanapitia, ili tukirudi ndani ya bunge pale tunaweza ingia na mswada kamili kutoka kwa wananchi. Na hakuna pali bora kupata jinsi wananchi wanapitia kuliko hapa ndani ya bunge la wananchi, si ndio? Kwa sababu hapa ndani ya bunge la wananchi kuna kila mtu, kuna kila kabila na kila kuna hadi walemavu hapa. Alikuwa anasema yeye pia angependa kuongea mbele ya baba, wajue kitu wanapitia. Watu wanapitia tabu sana, na hii ni kwa President Ruto. Ulihakikisha na kuambia watu kuwa bei ya unga itashuka paka 70. Tunaingoja sana. Ukipita hapa ndani ya town, saa hizi choo zimefunguliwa zenye zilikuwa watu wanalipa saa hii ni bure, kwa sababu watu hata hakuna kitu ya kwenda choo, watu wako na njaa. Watu wako na njaa. Saa hizi watu wamepaka magari nje, matatu bei imepanda juu kwa sababu ya mafuta. Tunakuomba shughulikia wananchi na wacha kublame baba huko nje. Baba hayuko na wewe kwa serikali. Si ndio? Serikali ni yako na Gachagua. Simama na wananchi. Nataka kuchukua nafasi ni